Si tuseme nini, tuseme ni Bwana. Ni Bwana anachagua. Alichagua Daudi. Na naomba leo uwe Daudi aliyechaguliwa. Inua mikono, naomba uwe Daudi. Naomba kibali kiliangukia Daudi. Pokea kibali cha Jehova. Pokea favor of God. Natangaza hiyo opportunity haitakupita. Inua mikono sema haleluya. Hiyo nafasi haitakupita. Mafuta itamwagwa juu yako. Inua mikono juu ya kichwa yako.